Utata unaendelea kugubika utathmini wa mitihani inayoendelea ya wanafunzi wa gredi ya tatu chini ya mtaala mpya wa CBC. Shule nyingi zimeonekana zikiwashirikisha wanafunzi mithili ya mitihani licha ya msimamo wa serikali kwamba hakuna mitihani ya kitaifa inayoendelea. Makori Ongechi anatufafanulia haswa ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa. Jumanne ya leo ilikuwa siku muhimu kwa maelfu ya wanafunzi katika darasa la tatu kote nchini. Wanafunzi hawa wa darasa la tatu walikuwa wanashiriki tathmini ya kwanza kabisa katika mtaala mpya wa elimu wa 2663. Mazingira ya mitihani hiyo yakionekana kufanana na ya wakati wa mitihani ya kitaifa licha ya serikali kusisitiza kuwa huu si mtihani. Katika shule ya sita Mburuburu, walimu wanasema wamewaandaa wanafunzi vyema. First of all, we had the sample paper from the NEC, and we used the sample paper to prepare our children, the learners with it. And actually, when we look at this paper and the one that we did as a sample paper, there's no difference. Leo wanafunzi walikuwa wanaandika majibu katika somo la hisabati, karatasi hii ikionyesha maswali wanayojibu. Ni taswira sawia iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Nyeri, shule ya msingi ya Ngangarithi ikitumia tarakilishi kujibu maswali. Tuliendelea badala ya kwenda kufanya photocopy ya karatasi ambayo ingetugharimu pesa nyingi, na kwa shule hatuna hizo pesa. Kwa hivyo tuliendelea ni vyema tuweke maswali kwenye tarakilishi, alafu wanafunzi watakuwa nasoma maswali kwenye tarakilishi, wanaandika kwa karatasi nyingine. Katika shule ya msingi ya Maralal huko Samburu, zoezi hili halina tofauti na mitihani ya kitaifa. Hata walimu wamejiandaa na pia wameelezwa vile mtihani itakuwa na vile watafanya. Na kwa sababu majibu ya karatasi hizi hayatatolewa kwa wanafunzi na kwamba wanafunzi wote hapo watafuzu kuingia darasa la 4 mwakani, serikali inashikilia zoezi hili si mtihani. Na huku wanafunzi katika darasa la tatu waking'oa nanga majaribio hayo hii leo, kwa sasa wameonekana kuyashabikia hadi hapo mwisho wa muhula ambapo ripoti maalum itajumuishwa. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.